Uhali gani Mtanzania? Karibu kwenye mini buzz buzz box. Na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu jana nasema, je, ni sawa ruzuku za elimu kwenda moja kwa moja mashuleni bila kupitia katika ngazi yoyote? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania. Mimi naona ni sawa kwa sababu itakuwa inapunguza hata masuala ya rushwa na vile vile inawezekana pesa zikafika kiasi ambacho kinachohitajika. Mimi nilikuwa naona ile la moja kwa moja lazima shule iwe na akaunti ya shule binafsi kwa mambo ya shule. Bora tu ipitie wizarani ili hao wa wizara watakavyoiharibu washiko wenyewe. Bora ila yani itokee serikalini ipelekwe ni moja kwa moja mpaka kwa mwalimu mkuu. Kama zikitoka kule zikaja huku mwalimu mkuu anaweza kachakachua.